ambacho nilikuwa nakimaanisha. Na ndio maana mtu kama atakuwa na record zangu nzuri kwa season nzima mpaka inamalizika, hakuna siku yoyote nimelaumu wachezaji wa Simba ile kinoma noma au kulaumu bench lao la ufundi ile kinoma noma kama nilivyokuwa nafanya season iliyopita. Kwa ajili nilikuwa najua kwa kila kitu ambacho kinatokea kwa Simba msimu huu ni ujenzi mpya wa timu. Kwa hiyo nilikuwa najua kwamba hii ni project ambayo itahitaji time, itahitaji kuongezewa nguvu kwenye madirisha yanayokuja ili kuwa imekamilika zaidi. Nilikuwa sijawaekea sana wao pressure ya wao kuweza kuachieve chochote kwa msimu huu kulinganisha na watu ambao walikuwa wanapambana nao. Mashabiki wengi wa Simba hivi sasa wakiangalia Yanga inawezekana ikawa inawaumiza na wanatamani kuwa sehemu waliopo Yanga, lakini kitu cha kukumbuka hicho wanachokiona kwa Yanga hakikujengwa na dirisha kubwa moja. Hii Yanga inayoonekana saizi ujenzi wake ulianza misimu mitatu huko nyuma, minne. Kwa hiyo hii project ya Yanga ni ya muda mrefu mpaka kwa imefikia hapa. Kwa Simba hii ni project mpya. Walikuwa hawawezi kutumia dirisha moja kubwa alafu hapo kwenda kucompete na timu kama Yanga, hapo kwenda kucompete na timu kama Berkane. Walikuwa wanahitaji na wao time ya kujijenga. Na ndio maana hivi sasa unavyoizungumza Simba unaona uti wa mgongo wa timu pale. Unaona kwamba hii ni timu ambayo inahitajiwa kuongezewa nguvu tu baadhi ya maeneo alafu ikawa ni timu ambayo inaweza kupambana. Mfano mimi naamini miongoni mwa maeneo ambayo Simba anatakiwa kuyaongezea nguvu ni eneo lao la mbele. Kule quality inaonekana kuwa ni ndogo na hata msimu uliopita kutengeneza nafasi kwenye opening play ilikuwa ngumu sana. Kuna nyakati magoli mengi ya Simba alikuwa anatoka kwenye set play. Ule mtindo wa kuvuna magoli kwa mtindo ule ni mzuri, lakini mimi nilikuwa naamini ulikuwa ni mtindo wa kujikongoja kwenye kipindi ambacho hawajakaa sawa kikamilifu. Sasa kama tayari unaweza kuona matatizo kama hayo kwenye timu, ni kukaa kwenye hili dirisha kubwa na kuangalia namna gani ambavyo mnaweza mkaboresha mkaondokea kana na hayo. Na kwa mfano sajili ambayo aliifanya kwenye dirisha dogo ya Mpanzu, nafikiri ile ndio inatakiwa kuwa standard kwenye hili dirisha kubwa. Anahitaji quality kama zile. Kwa hiyo mimi siamini kama huu ni msimu ambao wamefeli Simba. Ni msimu ambao walikuwa wanautumia kwenye kutengeneza timu. Na tayari kuna mwanga ambao wameshauona. Kwa kutumia huo mwanga ambao wameuona anatakiwa kuwekeza nguvu zaidi hapo ili kuwa noma zaidi kuelekea kwenye msimu ujao. Lakini kama watachukua hizi siasa za nje ya uwanja alafu zitawavuruga, maki wafisa unasikia sijui hakuna kocha hapo, sijui kuna nini, wakimfukuza kocha wanaenda kuanza tena moja. Kwa watu wote wa Simba hivi sasa wawe makini sana. Hichi walichokivuna msimu huu wamevuna zaidi ambacho wanastahili. Mimi kwa nilivyofikiria nilikuwa nafikiria ni timu fulani ambayo labda itaenda tu kupambana ndani ya top 4, lakini wamepigania ubingwa hadi mwisho na finali ya Confederation. Kwa nafikiri wameoverachieve, lakini hicho ndo ambacho walikuwa wanastahili. Yani Fadu pia alisema ile kifupi Msabaha, kwa ufupi sana walikuwa wanajenga timu lakini wakabadilisha gia ngani ya kutaka mafanikio. Mimi naamini hawajapata wanachostahili. Na msimu jinsi ulivyoisha. Na ndio maana nimesema wamepata kile ambacho hawakustahili. Nikimaanisha kwamba walifika pale ambapo nilikuwa natarajia alafu wameenda zaidi mbele. Mimi sikuwa picture kiukweli kabisa. Urudishe mkanda nyuma afu niambie nitengeneze picha kwamba Simba msimu ule utoka kuisha wangefika mpaka maeneo ningekugomea kwa matokeo ya msimu uliopita. Kwa jinsi timu yao, alafu kocha mpya, benchi la ufundi jipya, wachezaji kibao wamekuja. Alafu pia nikawa nimwangalia Azam, ndo maana nasema amenidisappoint kwa sababu nilipoona Azam msimu uliopita na aina usajili waliofanya nilikuwa najua bado watabaki pale kwenye title race, and then wenyewe ndo wameteremka chini. Kwa nilikuwa najua yani Simba watakuwa pale tu yani, lakini kufika finali kombe la CAF Confederation kitu ambacho pengine yani tena finali yenyewe ilikuwa kombe lenyewe pia wanatoa. Hebu muulize mshabiki wa Simba, ulikuwa unaona timu yako pengine ingeza kutoa hata CAF Confederation. And then kwenye ligi zilihitaji dakika 45 za pili. Kwamba ndo kombe wamelipoteza kabisa. Yanga wanakuwa mabingwa. Kwa hiyo sawa tunacheza kwa ajili ya makombe. Mchezaji yoyote anacheza ili akimaliza mpira anakaa kwenye sofa lake pale anaangalia kombe lile. Hakuna mtu atakayekumbuka ukimaliza nafasi ya pili. Hakuna mtu atakayokuja kukumbuka baada hapa miaka 2-3 hakuna mtu atasema unajua Simba tuli overachieve bwana msimu fulani. No. Watu wataangalia makombe. So yes, I understand, lakini muda mwingine wanaangalia mchezo wowote tunaocheza duniani. Hiyo wowote ule bingwa huyu
mmoja. Sasa haimaanishi bingwa akiwa mmoja basi wale wengine ndio wote wamefeli mazima. Hapana. Mudhihiri Lipagati anasema washabiki wa Simba kiukweli tunaumia sana Mbangile. Viongozi wawe serious sana kuanzia management, uwekezaji na issue ya scouting. Mashabiki siku zote wanataka furaha, Simba nguvu moja kama ile. Mimi naelewa hakuna mshabiki ambaye timu yake ikiwa inafungwa alafu awe aumii. Of course unaumia, lakini kuna wengine wanaweka ule uelewa, lakini hapa tunaenda hivi ila unaumia kweli. Especially ukiwa unafungwa sana na mpinzani wako. Na kiukweli wakamchukua kiongozi yoyote wanayomjua alafu wangemweka kwenye nafasi ya Simba alikuwa msimu uliopita. Hakuna kiongozi ambaye angeweza kuifanya Simba kile. Sababu angekuwa hivi hivi tu. Sababu mimi nikuuliza swali wewe unijibu. Wewe ndio unijibu hili swali. Ndio. Hicho alichokifanya Simba msimu huu. Kila kitu ambacho tunakiongea hapa. Wangekuwa wamemtandika mtani wao, hali ingekuwaje? Tofauti kabisa na hivi hali ilivyo. Alasando hatuwezi kupicture hivi. Kutoka letu tunajua na tunajuana. Yaani maumivu yamekuja mengi. Yaani unajua hapo kuna scenario bado haiko wazi. Yaani hichi wamempiga lakini ubingwa wamekosa, au wamempiga na ubingwa. Hali hivyo iko hivi wamefika finali. Yanga kachukua na kila kitu. Na ule msimu ulivyopita ulikuwa mbovu, na tunachokiona kwamba wamepata mafanikio zaidi ambavyo tulitarajia. Lakini ndani ya hiyo ndio nasema nimeelewa. Maumivu makubwa ni kufungwa na vipigo vya mtani muendelezo. Hata hichi ninachokiongea watu hawakioni kama ni mafanikio, kwamba timu ilikuwa ya hovyo. Lazima iume. Kwani ushasema mtani, unadhania nani atakayekutania hivyo? Unadhania kwa mfano Simba angekuwa amefungwa mara 5 mfululizo labda na Azam 68. Kwani Azam mtani wake mtani sana kutania zaidi. Kwa kibomolewa mara 5 na mtani. Hata wao Yanga ungefungwa mara 5 mfululizo na wachukua ubingwa. Kuna ladha ingepotea na kelele zingekuepo vile vile. Mudhihiri anarudi anasema hili paredi nikiliona sitamani kurudi online. Hidaya anamaliza kusema Yanga bingwa hadi 2030. Sawa, limeisha. Si tulifunge hili kwa wakati huu, maana linaendelea kuchukua. Tulifunge, tunaliahirisha. Tunaliahirisha kwa wakati. Tuweka koma. Kwa sababu linaendelea kuchukua nafasi. Kwa sababu unaongoza Yanga mpaka msimu ujao uanze ndio zinaisha. Na walisema kwamba amejipanga kuwakera kweli kweli.